Nilikwambia huwezi kunikimbia. Nisaidie! Mama! Nisaidie! Piga kelele upendavyo. Hamna atakaye kusikia. Kita! Shani, fumba mdomo kitafuna. Wewe sio nguruwe ba. Nina haraka sana baba. Mm-hmm. Leo mnatengeneza nini? Mpira. Watu wengi wanasema wanaipenda sana mipira yetu. Tukiuza, tunaweza jilipia ada zetu wenyewe. Nitakuwa tajiri mie. Wasubiri. Nikirudi, nitakwambia kila kitu tulichokifanya. Kito na Neo amefika baba. Kwa heri. Haya Shani, kuwa makini nje. Na leo pia kito haji. Ndiyo, mpiti yake, mama yake, kasema atakiwa kufanya kazi. Hakuna tunachoweza kufanya. Ni mama yake, tundeze tutuwai center. Leo ntampata nani? Nimempata wa kwanza. Mama, nimemaliza kazi, naweza kwenda center. Center? Umejaza maji ndani? Bado mama. Sasa unataka nani afanye hiyo kazi? Mimi. Hebu nenda mtoni haraka. Mbona kazuri hivi? Natamani kawe kangu. Hii ndo nafasi yako. Mfuate, haraka, wai. Hautapata tena nafasi kama hii. Nikito, yuko hatarini. Nimemwona kifota mtoni na mwanaume. Najua ni wewe, Juicy Master, umerudi tena. Shani, nilikuambia uwezi kunifukuza mimi. Watu kama huyu, wamejaa kila sehemu. Na wakiendelea kuwepo, mimi pia nitarudi tu kuwatumia. Na nyototo wote mtanikoma, hasa wewe. Sio sasa hivi, Juicy Master. Sipo peke yangu kwenye vita hivi. Wazazi wangu na watoto wenzangu wapo nyuma yangu.
nitahakikisha kila mtu yupo tayari kwa ajili yako kirudi tena. Mtawezaje kujilinda dhidi yangu? Kabla mtakwendea na mjisimasta kutusikia. Ulimwenguni kote inakadiriwa kuwa hadi watoto bilioni moja wenye umri wa miaka miwili mpaka 17 wamekumbana na ukatili wa kimwili, kingono au kihisia au kutelekezwa katika mwaka uliopita. Kupitia ukatili huu huathiri afya na ustawi wa maisha ya watoto. Moja kati ya mikakati ya kulinda sisi kama watoto ni kuhakikisha tunajijenga na kukuza mahusiano yetu imara na mazingira salama kwetu na kwa watoto wenzetu wanaotuzunguka. Ni jukumu la kila mmoja wetu kulinda watoto wote dhidi ya watu wanaofanya vitendo viovu kama ubakaji. Wazazi na walezi, mnatakiwa kujenga uhusiano mzuri na watoto wenu ili kumpa uhuru wa yeye kuwa mwazi na sio kuogopa kusema akitendewa vitendo viovu. Serikali yetu imetujali na kutuwekea dawati la jinsia kwenye kila ofisi ya mtaa ili iwe rahisi kupata taarifa na kuzifanyia kazi mara moja. Na sisi kama watoto tunatakiwa kuepuka mazingira hatarishi yanaweza kusababisha tukafanywa uovu ulio kinyume na haki za binadamu. Na tuwe mstari wa kwanza kutoa taarifa kwa vyombo husika pindi tu tunapotendewa uovu huu. Muda umeisha. Haya Shani, tunajifanya shujaa eh? Nitarudi tena na pigo jingine. Ni nene hatuonani kabisa. Jamii imefunikwa visa tu vinatikisa. Si jana wala leo, vilio vya watoto vinasikika. Tumempata shujaa.